na tuko serikali moja. Nasema tuna serikali moja kwa sababu tumeshaungana katika serikali hii. Tumeungana na tumekubaliana na tunaendesha pamoja. Na tuko na waziri kutoka area zote. Kwa hivyo wewe popote ulipo, ingawa una fitina yako, unataka kuchochea huko huko na huyu na yule, siasa hiyo haina maana safari hii. Haina. Na kuambia hata unachochea nani, wewe umesikia, wala hukuwa unasikia kwa sababu unapiga makelele huko. Umesikia wananchi wale wamekuja hapa. Wajumbe hapa wote hawa wamekuja. Hawa wote.